Nimekuita uje ukae tuongee. Simu zangu mara nyingi umekuwa upokei. Umeniita, nimekuja. Nimeingia ndani, zungumza, hutaki kusema. Haa, nikufanyeje? Na mimi nina haraka zangu, naondoka. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeanza kusaini kwa ajili ya kuwatumia kule kazini. Haya, nakusikiliza, ongea. Sawa. Nataka ujue kitu kimoja. Kitu gani ambacho nakosa mpaka nafikia hatua ya kuanza kunifanyia yote ambayo unanifanyia? Ndio hicho. Nakupa kila kitu. Sisi zote nakupatia. Shida nini leo unakuja unanifanyia yote? Mwenyezi Mungu kakujalia kipato. Lakini kakunyima upendo. Hujui kupenda mwanaume wewe. Mchafuzi tu. Hujui kupenda kabisa yani. Unahisi pesa ndio kila kitu. Na kama unahisi pesa zako ndio kila kitu, unajidanganya. Pesa unazonipa haziwezi kunipa starehe ya hisia zangu mimi. Sikia. Hizi ni tofauti ndogo ambazo tunaweza tukakaa tukaziongelea. Mimi kwani niko busy. Na ndio maana itaji kila kitu sisi sote tunakupatia. Wewe unajijuaga ni kulalamika tu. Pesa, pesa, pesa. Pesa nazo nilani na pesa. Basi sawa, weka na pesa zako mimi ngoja niende. Okay, sasa. Njoo basi. Arriba. Nisha kwambia yule mwanamke achana naye. Mwanamke hakutaki, unamngangania wa nini? Cheche. Mimi na mimi nacho kiongea huko saiki upande wako. Lakini Cheche, mimi naumia kuhusu yule mwanamke. Ni mwanamke ambaye mimi anazoongoza baadhi ya ndoto za maisha yangu mimi. Ndoto gani mshikaji wangu, mwanamke hakutaki? Ndoto gani mwanangu anazokuongoza kwenye maisha yako? Mwanamke akokataa hakutaki. Usifosi mapenzi mzee, mapenzi hayafosiwi ndugu yangu. Najua kwa sababu huwezi kunielewa. Lakini pia inatakiwa nipe muda juu ya hili. Unajua ndugu yangu, yani najaribu kutafakari, sipati majibu. Yani natamani light ningekuwa mimi ni wewe. Wewe ni mimi. Sawa? Siwezi force mapenzi hata siku hii. Mwanamke akutaki achana naye. Bible yenyewe imekwambia tuishi na wanawake kwa akili. Yule mwanamke tu anayekupenda, unaishi naye kwa akili. Je, wewe usiyekupenda atakufanya kuwa chizi mzee? Kwa makini. Na usipokuwa makini utamaliza mali zako pia hata uhai, kwa sababu yule mwanamke unamwangania na nini mzee? Alafu zishie swala tano. Mimi nahitaji kufanya kitu. Yule jamaa ni lazima nitafanya juu chini kwa mganga, mimi nimuendee. Mimi nakupa ukweli kabla hujaasilika mzee, pale usipokuwa makini utapoteza vitu vingi. Mimi bado nielewi. Mimi rafiki yako mkubwa sana, lakini kwenye upande huu utanisamehe Cheche. Acha nifanye maamuzi yangu. Odi. Karibu. Ah, shemeji. Asalamu alaykum shemeji. Wa alaykum salaam shemeji. Habari ya wewe? Poa. Karibu. Asante, kwema. Kwema. Zaidi nimemkuta. Hapana, ameenda masjid mara moja. Ila huyu ndio muda wa kutoka na hizi yuko karibu anatoka. Ah. Na karibu ukae, msubirie. Ah, sawa. Ah, karibu hapo. Kiti chetu cho hapo. Za huko nyumbani mama? Salama za. Wazima kabisa. Ah, karibu. Salamu. Waalaikum salaam, vipi? Umekaa sana? Okay. Samani, nilikuwa kidogo masjid hapo. Ndio maana hujanikuta.
Ela naomba usiongee kwa sababu najua utaanza kunilaumu. Sawa. Mimi nadhani tungeondoka tu, si ndio? Shemeji. Naam, shemeji. Kwaheri. Ah, mama karibu tena eh. Ah. Eh, wala zaidi. Ah, mimi ngoja nitoke mara moja. Ila pia kuna simu ya mteja hapo nilikuwa bado sijaimaliza kuitengeneza. Nadhani ule mteja aliniambia ataifuata leo jioni. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie. Oh, haina shida. Ah, sawa. Poa poa. Naona mzigo mpya. Ah, shoga yangu nimeshia mzigo mpya. Nitafutie tu kitu kizuri hapa. Kwa ule bwana uliyempata shoga yangu. Tafutie tu kitu kizuri hapa. Nakupa kitu ambacho unachokitaka. Wewe jeshi mshemeji yako huyo. Hivyo shoga yangu, kweli wewe kutoka na fundi simu ukamwacha yule bwana mwenye hela? Kwa vile tu ujui yule kijana alivyokuwa mtamu shoga. Moyo wake mpaka na huo mwili wake. Mtamu mpaka mwili. Mwanamke mafiga haya matatu. Sijui unanielewa eh? Una mwanaume wako ambaye unampenda ndio huyo fundi simu. Sijui unanielewa eh? Alafu kuna yule bwana aliyekutoa huko bila mbujira, akakuleta mjini akakufanyia hivi. Shoga yangu bwana fundi simu hawezi kulipia chochote kwako unapoishi. Maana napajua unapoishi shoga yangu. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo bwana wako mpende na ule mwingine Tuna kwa yule mwanaume mimi nishatiseka sana. Koo niache tu nitulie pale nilipopapata. Nipanganganie hapo hapo. Sina haja ya kuwa na mafiga matatu wala nini. Nishalia sana huko nilikotoka ndugu yangu. Ndugu yangu. Huyo unayemwona wewe wa maana. Ukitolewa pale unapokaa. Huyo unayemwona wewe wa maana, huyo fundi simu wako. Hana pa kukuweka. Sijui unanielewa eh? Kula yake ya shida. Maji yake ya kunywa ni ya shida. Shoga yangu nakushauri kitu hicho. Kama kweli unanisikiliza mimi shoga yako, nakuomba nisikilize. Shoga yangu, mimi sijakushauri sijui uwe na huyu na yule. Ah ah. Nimekupa option hizo mbili. Ubaki nao wote wawili au uchague kusuka au kunyoa. Uanze kuishi kwa shida, ukubae. Uwe mtu ambaye hutamaniki hata uwe fundi simu hata kutaka kitu. Au uchague hilo moja la kuwa nao wote wawili. Mmoja unatumia hela zake, mmoja unamtumia kwa upendo. Hamna kitu kama hicho. Karibu shishi babi. Ah. Umesema jina nani? Mimi naitwa Lea. Aha. Lea. Ni ile jina kama la wale watu wa gao umeme. Mimi nilea kama jina wangu unavyoliona. Napenda sana kulea wanaume. Ni shida yangu kutoka na ufuta mganga. Yeah. Kwa jumla mimi kwamba nakupenda. Yani silali kwa ajili yako. Nimekuzimikia sana tena sana. Na hapo mimi kuja kwangu sijafuata dawa wala sijafuata kujiagua kokote. Ila mimi nakufuata wewe. Unajaribu? Sikujaribu. Mbona unasema jamani? Unanivutia. Dada. Rafiki yangu. Nampenda. Nataka bi. Hivi kwanza unampenda? Ninaye.
Kabisa? Anakupenda kabisa sana. Ah, wanaume wa leo hawa. Kimekuta nini? Nipe bi. Jele. Naona hii hata silewi. Nipe hapa. Hela inakuwa imeisha? Ndio. Au bado una deni? Sina deni. Hamna muziki na wewe. Mimi niondoke zangu. Muziki au wapi? Ongeza sauti. Ongeza sauti kidogo. Kama kweli vile wanaume hawa. Nilitaka kuwa chizi sababu ningeweka. Nikasema tulia, tulia moyo, haya ya dunia yasikutishe wala yanitulia, tulia moyo. Basi, basi, inatosha. Nakuomba, inatosha. Kwani vipi? Melewa sana. Mimi ndo nimelewa au wewe? Sawa, basi, inatosha. Mnisha. Si mimi ndo nakunywa au? Hivi kwa nini unaruhusu paka unafikia huku? Kwa nini stress zinakufanya paka unafikia unakuja kulewa? Achia mara moja. Achia. Achia, nakuomba, nakuomba achia. Dad. Sida iwe. Hii inaenda nayo hii. Chupa kesho. Acha, acha, acha. Inatosha. Nipata wasi wasi. Ila nilijipa moyo na tupa jio. Tupata Halima. Shida nini mbona kupiga simu zangu upokei? Halima, hebu nisikilize basi. Kwani shida nini? Una maana gani ya kuwa na kuongesha afu nijibu? Unataka nikujibu nini? Umetoka pia asubuhi yote hii? Nimetoka kwa mwanaume anayejua mahaba na kumridhisha mwanamke. Si unanielewa? Hey baby. Hebu kitapo. Hivi Clara kisha? Clara nisha kuambia kutaka kuwa na mimi. Fanya nicho kuagiza. Wanisha kuambia nini? Lakini baby, kwa nini unanifanyia mimi hivyo? Yaani kutaka kuja hapa kwangu. Fanya nilicho kuagiza Clara. Full stop. Halima. Hivi una maana gani ya kunijibu hivi? Ina maana upendo wote ambao nakupa bado haujali? Kwa nini ambacho uelewi hapo ni nini? Halima. Nataka kujua umetoka wapi asubuhi. Sinisha kujibu. Nimetoka kwa mwanaume mwenzako. Kwa nini unajibu kwa jeuri kama unatoka kwa mwanaume mwenzako? Bana niache. Lakini nimekwambia nitajitahidi kipenzi. Utajitahidi lini Kala? Sitaki kusikia kauli nyingine nitajitahidi tena. Sirudi tena. Dasaizi wapi tulishasalimiana? Mbona jikanyaga kanyaga? Hapa ni kwa mganga, ni vitu simple tu. Mimi ni mtu wa kawaida ila ndani nina vitu na madude. Taratibu.
Nikwambia ukikoa kidogo sema yao yao. Yao yao. Repeat again. Yao yao. Endelea. Samani, mimi nilikuwa na shida. Na mchumba wangu nampenda sana lakini ananisumbua sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie dawa za kumfanya yeye anipende mimi. Kikundi boy. Endelea. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie ili awe ananipenda mimi peke yangu na asiwe ananisumbua. Wewe ni kabila gani? Mtu wa Tanga. Umbavu. Mtoto wa Tanga. Wewe itakuwa ni Mchaga. Mtoto wa Tanga unalia na mapenzi. Oh my ghost. Nilikuwa na mpenzi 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 mpenzi. Ah. Aliniona mshenzi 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 mshenzi. Fukuza kunguru. Ah. Itikia kunguru. Fukuza kunguru. Ah. Kunguru. Fukuza. Kunguru. Pumbafu. Nyenyuka ondoka. Samani mganga. Kwenda unalilia mapenzi unashindwa kumhudumia mumeo vizuri. Unadhani Azizi Ki anapendwa kwa sababu gani? Na mopeto. Mauno springi. Pishanisha ngwengling ngwengling ngweng. Hey, pumbafu. Come kapo sepa. Mimi nisaidie. Nisikilize usinione mimi kungwi. Stand up. Head up. Get out. Nyumba nisaidie. Na you know how you. Vitoto vidogo hivi vimekuwa vina mapenzi hovyo hovyo. Mapenzi. Mapenzi ni kitu gani? Watu wa mapenzi yamekuwa yana land dunia. Alikiba kawaribu watu. Land dunia, land dunia, land dunia, land dunia. Samani, nimekuja bila taarifa. Naona kama unataka kuondoka pia. Na haraka. Basi Samani, lakini ujue ni kwa sababu yako. Suni. Halima. Kama utojali nimekuja hapa tuweze kuzungumza. Tuweze kuzungumza tofauti zote ambazo zilikuwepo. Nafikiri mimi yale yote ambayo ulikuwa unazungumza nimeshajifunza, hata nimeelewa kwamba ulikuwa unahitaji kitu gani. Sikiliza wewe mwanangu. Mimi na wewe nahisi tumefika mwisho. Yaani mwisho wetu ni leo. Tufike kikomo. Wewe shika time zako na mimi nashika zangu.